Habari zenu. Kwa jina naitwa Hassan Yakubu. Ni mkulima mfugaji. Ni mjasiriamali ambaye nimejikita kwenye swala zima la kilimo. Nimejikita kwenye swala zima la ufugaji wa samaki. Nikiwa kama kijana, nina nguvu thabiti za kujituma, kujishughulisha, kuhakikisha nguvu yangu na umri wangu ukiwa bado mdogo na utumia kwenye misingi ya kujenga, sio kubomoa. Inatakiwa ifikie sehemu nina miaka 50 na kuendelea, nianze kula pension ambayo nimejitengenezea kwa muda huu. Ukiutumia muda wako vibaya kijana, utakuja kulia uzeeni. Leo nipo kwenye shamba. Hili ni shamba ambalo liko mkoa wa Tanga, wilaya ya Ndeni, kijiji cha Kwelizinga. Shamba hili nimelima ufuta. Kama unavyoona. Ufuta huu natarajia Mwenyezi Mungu akipenda uje uvunwe mwezi wa saba. Kama unavyoona tu hii. Ufuta huu sasa hivi una miezi miwili kasoro wiki moja. Ufuta ni zao moja ambalo unalipa. Ni zao ambalo soko lake lipo nje, sio la kutafuta. Mafuta ya ufuta is the best kwa ubora. Ni mafuta ambayo hayagandi katika chakula. Ukiwa kama kijana unahitaji kufurusika. Tumia fursa yako vizuri ili ujikwamue katika jangwa la umaskini, jangwa la njaa, ili ifikie sehemu jioni nawe ni watu katika watu. Kilimo kinalipa, asikudanganye mtu. Ukifeli mwaka huu, jipange, sema Mungu, naomba nisaidie wakati ujao niweze kufanikiwa. E Mwenyezi Mungu, umeninyima wewe safari hii, naomba next year nipate. Mgawa riski ni Mungu peke yake. Hakuna kurogwa. Kurogwa ni falsafa ya shetani. Falsafa ya shetani ndiyo analeta neno.